Listen properly. In the beginning. Yeah. In the beginning. In the beginning. In the be in the beginning. Nikipa alafu mi waga ni kila siku muandika muandika vaska sita daily lazima alafu the only thing mi udu ni ati mutrai kuzimemorize ndio nitupe hizo pepa yani unajua nikibeba inanibona shindwa nashika hivi nadhani nina doo kumbe ni pepa ya mistari unajua hata leo I think kulikuwa na ingine kuna zingine kwa nyuma yeah, kulikuwa na ingine unaona kaa hii sasa bado wewe ndio umeandika hii hata ukipata lari wezi iba hizi rhymes. Maze handwriting yako ni ndogo. Handwriting yako ni ndogo. Matime ni Matime wa mkangware na feel si hustle enough. Na feel the more na songa, the more everything inakuwa tough. Na feel na cheza game safi, but life inacheza rough. Na feel ni go against the norm, but na fear handcuffs. Na piga tea, one cup, na kiss my baby goodbye. Na ingia kwa net kusurf, na show my fans one love. Na Peter Boy's bass laughing, kila msea kipafu, unajua. Yani, so ndakuwa nangangana ni krami rhyme ni tupe ikaratasi ni tuwa kwa mfuko. So, na keep it all in the memory, ndio mtu wasi... Lakini mbona ujichocha sana kujita the best lyricist? Sijichochangi, mimi ni the best lyricist. Unataka kunitest nini? Mwanaume. Na hata si mimi ujiita, mimi uitwa. Nyenye God damn it na hip hop, niite bad rabbit best lyricist. My first one ni pay a bad touch. Because at times musema kwanza Kenya, kuna vitu zingine lazima ujipende utapewa. I'm just cause una deserve it, manish utapewa. East Africa stand up, peperusha bendera. Unajua wewe ulisema show inaitwa the trend ndio ikaanza ku trend yani ulikamko ume declare hii ni the trend unajua yeah nimeelewa yeah we need to show the awards that you've won all right yeah excellent bingwa awards si moja bingwa awards ni si mbili tatu hey congratulations my friend yeah verse of the year artist of the year and stage performer of the year yeah well done. For artist of the year nili appreciate sana juu pia nilikuwa categorized na wasanii wa Kenya wale wa big pia. Then for stage performer and verse of the year best lyricist. Sabuda. Ushasema. Wazi. Yeah. All that thought. Tutaona kama yeye ni best lyricist for real. Twende kazi. Yeah. Ah. The best lyricist at it, yeah. We need your testing, lazima upitie via me. Wananiogopa Lucas, wanagwaya me. Wachana zile group za Miami. Hii ni shipuka, mina talk about my army. Kama nameless, mina tafuta salary. Dem yako na Nicole, rezi marry me. Juna kilizi ma track, rezi bari beats, rezi Benz bima. Hey, we kwanza ni gani beats? Hey, hii ni NTV. Na leo lazima nige dress hivi. Niki address hizi ma issues. Niken raise hapa na nani modowo lari. Isho ni life kama ile ya King Larry. Tunaenda mbio ka safari rally. Yeah, tunatazama fans kila place kama hizi ma political rally. Hii ni basu kekabita, I guess ni wimbo. Niko na mistari nyingi nyumba za Jericho. Na run this game roho clean kaje limo. Wa wengine wako njeve ma Eskimo. Mfupi but mrefu kimistari limo. Manzi yangu ni mkare B-unit nimo. Discrimination sipendi. Embrace albino na grow straight from wakiti. Mi ni jino swagi na kuanga short chini juu kangepa. Inashukishwaga down na maganji mi ubeba. I'm so far gone rezi nilisha sepa. Mi ndio principle hao wengine wote madepa. Hey, Billy Kimo Mugora. Billy Kimo Mugora. She, then you're the trend I'll see you. At Kendrezi Jibuka. Ule boy, tundo ingine. Jibuka. Ni Kendrezi. Everywhere I go, Naleta Matanga, Mr. Matanga, Tenda Matanga. When they see me, they say, Mr. Matanga, hey, Matanga, Tenda Matanga, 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 Mr. Matanga, Crazy Matanga, Tenda Matanga, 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 Tenda Matanga, oh, Matanga. Hey.